kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amebuni kundi maalum la kuchunguza matamshi ya viongozi wa kisiasa ambao walihudhuria mkutano ulioandaliwa na wanakode katika bustani ya Uhuru mapema wiki hii. Tobiko pamoja na waziri Nkaiseri wamedokeza kuwa watachunguza kwa kina matamshi na semi ambazo wengi wamedai ni chuki, hasa matamshi yaliyotolewa na seneta wa Machakos Johnston Muthama. Haya yanajiri wakati ambapo muungano wa kode umedai kuwa wanamuunga mkono Muthama. Francis Mtalaki na maelezo kamili. Matamshi aliyotoa seneta wa Machako Johnston Muthama katika bustani la Uhuru siku mbili zilizopita yanaonekana kumuandama si tu kisiasa bali hata kisheria. Na wale ambao matamshi yao yamevunja sheria tumewatambua na wanashughulikiwa na tume hili, idara ya CID na Directorate of Public Prosecution. Tume ya uwiano na maridhiano pamoja na msemaji wa polisi wote wamesisitiza kuwa wakati wa mkutano huo wote walikuwa macho na uchunguzi umeanzishwa sio tu kwa Muthama bali kila kiongozi ambaye alizungumza kwenye jukwaa hilo. Hata kama haituhuzu haijafunja kipengele fulani katika sheria yetu sisi, lakini inaleta uhasama kati ya jamii wa Kenya. We are interested. Once the investigations are through, if an offense is established, then action will be taken in accordance to the law. Lakini licha ya semi kutoka kwa maafisa hao ambao wanapaswa kuchunguza semi na matamshi ya chuki, muungano wa kodi umesimama kidete kuwa Muthama ni mweupe kama pamba na wanamunga mkono kwa matamshi yake. They should exercise their minds by directing their minds on what Muthama said and not how he said it. It is what he said that is important, and all Kenyans who are listening know that Muthama was speaking to the need for good governance. What is so special with this woman that it could not be special with Ngiru or any other minister, that the president must protect at all costs? Whatever limit or extent that Muthama reached, he was compelled as a responsible citizen and leader of this country, because the law does not apply selectively. Kodi inashikilia msimamo kuwa waziri Anne Waiguru ni lazima ang'atuke iwapo uchunguzi kuhusiana na fedha alizokubali kufujwa chini ya uamuzi wake utakuwa sawa. Pia walikashifu uamuzi wa waziri Nkaiseri wa kutaka Muthama afunguliwe mashtaka. We respect her, we have no problem, but we have a problem in the manner she is serving us, and especially when she came out at some point saying categorically that there is no corruption in my ministry. Shortly after she says 791 million actually has been stolen. Double speak. Si mara ya kwanza kwa NCIC na idara ya polisi kuahidi kwamba sheria itachukua mkondo, wakati ambapo kila mwanasiasa ameonekana kuvuta kamba upande wa kwake. Je, mara hii idara hizi zitafua dafu au zitaramba sakafu? Francis Mtalaki, KTN Leo.